studio bingwa kuza movie ndani ya Singida mzima. Tunakaribisha katika 73 episode. Ehe, tunazidi kuchana mawimbi namna hii mzee mkubwa. Kali kama hizi baba, fika mdimi studio. Pande za Singida ndiko tunapopatikana. Huko ndiko kota yetu ilipo. Sasa wakati huu ni wakati burudani kusonga mbele. Hakuna wakati wa kurudi nyuma mzee. Ehe. Mimi ni Star Boy akiwa samama na Homeboys Family chama la wana. Tunakaribisha vyema pande za Singida ndiko tunapopatikana. Ndiko kota yetu ilipo. Moja kwa moja ndiko sehemu ambako tupo. Basi shule ya msingi ya Ukombozi pale. Ehe, ndiko haswa kabisa ofisi yetu ilipo, bila kusahau basi stand mpya Misuna. Ukifika katika stand ya Misuna ndiko pale unapotupata vema. Lakini kupitia namba 0766323878, alafu kupitia 0688216811. Namba zetu za simu kupitia namba hizo pia, basi unaweza kupata huduma kwa njia ya mtandao pia WhatsApp. Mambo yanakuwa ni bamba zaidi. Mdimi studio ndio habari yao, anawakalisha vyema popote pale ulipo. Ni wewe tu mzee mkubwa. Hebu twende sambamba na tusonge mbele kwenye 73. Nowhere. Ni 73 baba. Tunawakalisha vyema. Yeba. Tukaribisha sambamba mpenzi na mdau wa Homeboys. Popote pale ulipo. Big up sana kuendelea kuwa sambamba nami, basi tukua sambamba na King of the Best Melody. DJ Mek. DJ Shizu the principal from Tamil Nadu Imazeboy. Mwacha mbali DJ Suniry ambaye yuko mitamboni kwa wakati huu sasa na kuletea burudani. Mwanzo mwisho mzee mkubwa, nikiwa sambamba na Uncle Dico. Bwana we, ndio timu ya Homeboys Family chama la wana. Hebu twende sambamba na tusonge mbele. Yapa bila kupoteza wakati mzee mkubwa. Tunachana mawimbi. Los DJ no miente le gusta mi.